Kuyana hito siya gari. Hito saa gari na maguta matine. Kuko kumono na kiro kana odo wake tutelia. Hainu mwana hati wosiana. Ciana ciake ciana ciake ni kunyiririe na koro muthuri ore wari wake tondu ciana ici ciciokire guko cie wika kana tiguo hi isi hi aron ni hona ni jire guka ni ama ni jire ni oke ni oke onake ni ayo mirilie ona kuhana atia ilikuwa ni siku ya Tuesday wakati tulikuwa dada yetu alikuwa ametoka nyumbani kawaida yake kwenda shughuli zake lakini hakurudi so ni mambo ambayo ilitustua sana wakati Jumapili tulielezewa kwamba kuna mambo ilikuwa kwa news tulikuwa tumempoteza kwa muda mrefu tukaangalia naye awanis hapa akaweza kususpect sababu huwa haendi siku mingi hivyo shughuli zake so ilitustua ni mambo ambayo imetustua kwamba mtu miaka 46 tu anapoteza maisha yake alikuwa ni mtu alikuwa anatafutia watoto wake ni mtu alikuwa hana shughuli atujui ubaya wake na mtu yoyote inafaa ijulikane ni nini ili wakati mwingine ama watu wengine wasiwe na uchungu ambao si wenyewe tuko nayo postmortem bado unajua sasa walichukua zile evidence ama zile walichukua mambo yao hizi ni wanachukuanga ili waende wakaangalie ni nini but hatujapata majibu ya postmortem tuliambiwa tungoje miezi kama mbili tuseme mkono mmoja haukuepo na titi moja halikuepo so tulitafuta watu walitafuta hawakupata kwa hivyo ni unyama kweli saa hii ni investigation inafanywa kama mnajua vile nimesema alikosa kwa siku kadhaa so hakukuwa mtu ati tunaweza sema ni huyu ama yule lakini Kiambu DCI wamefanya kazi wameuliza yale maswali yote wamefanya wamechukua evidence kutoka kwa mwili na kutoka kwa wale watu wako karibu na yeye hakuna mtu ambaye ameshikwa kwa sasa imekuwa chuki sana kwetu na sio kusema tutaachilia ti sababu mwili tumeweka kwa udongo tukipewa nafasi tutaisukuma manake sasa kufanya investigation sasa tutafanya namna gani na serikali kuna mkono si kawaida mtu kuchinjwa na kupoteza viungo vya mwili bure na tena hiyo ukiangalia sio mtu tunasema kona deni sio mtu alikuwa anafanya kazi alinyanganywa pesa hii ni maskini ya Mungu sasa Mungu ndiye tutetee na serikali tutetee tusaidie na tukipata mwenye kufanya hivyo basi tutaingia kwenye kesi hiyo na tuone amepatiwa jukumu ya kutosha tulipishiwe sababu chungu ni mingi na especially wahusika wapatikane watiwe baroni na wahukumiwe kwa kutofanya kitendo hivi ili iwe onyo kwa wale wengine ambao wanafikiria watakuja kufuruga amani hapa Kiambu kama kiongozi wa hapa nimeona hiki kitendo ni cha unyama ukiona hata mwili hakukubaliwa uonekane kwa vile ulivyokuwa umeharibiwa na nikumaanisha wale ambao walikuwa wanafanya hivyo sio watu wana utu hata kidogo navyo hivyo ndivyo tunasema serikali isipoteze muda hali na mali wakitafuta hao waharifu ili waweze kutua baroni na waweze kuadhibiwa vilivyo kama vile walivyoweza kufanya kitendo cha unyama.